Ni masaa mawili kutoka mji wa Nairobi ama takriban kilomita 118 ili kufika mji wa James Githae. Safari ya matumaini inatupeleka moja kwa moja hadi kaunti ya Nyeri, kata ndogo ya Ruge, eneo bunge la Mkuruine. Tunampata kijana wa umri wa makamo, kijana James Ngatia Githae, ambaye alitoka Kenya kuelekea ugaibuni ili kutafuta riziki kwa familia yao. Nikitoka hosi nilikuwa na 32 kg. Nikiwa hosi, nikitoka huko nilikuwa na 32 kg. So mimi nikoja nika approach Vo TV family. Tukianzia na director Nelson. Nika approach, nikamwambia zile shinda napitia tuko huku. Juu ile ile mshahara nilikuwa napata. Haikuwa natosha ile chakula nakula na ile dawa nakunywa. Kijana James ambaye amepitia masaibu akiwa nchini Qatar ameweza kusimulia historia yake moja kwa moja ndani ya Vo TV, akitueleza ni vipi afya yake iliweza kudhoofika na kilo zake zikawa chini ya 40. Amepatiwa madawa ambazo zinamuua. Haja yao ilikuwa ni atoke Qatar akiwa kwa jeneza. Lakini Mungu ni nani? Hapa Vo TV tunasemanga kwamba kuna Mungu wa Vo TV. He was only 47. He only weighed 47 kilograms. We are here watching. And again, may God bless you. My name is Nelson Mekudam Ryuki, the son of Naomi. And like I always say, I am a legend. I have a legacy. And this is Vo TV family. God bless you. Na kukaribisha katika makala ya historia yangu ndani ya Vo TV. Jina langu naitwa Bosire Abiod. Na hii ni Vo TV.